Na mwingine anasema tumesikia kuwa kusali na vyombo viliokuwa si dhahabu au fedha vikagusa mwili haifai je hii imethibiti yaani kweli na kama haifai je kwa wanawake kuvaa nguo zenye zipu ambazo si dhahabu wala fedha na zinagusa nagusana, nagusana, nagusana mwili je inafaa Uh, kwa hakika asili ya kauli hii ni hadithi ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa mtume sallam kama epokea alimamu jabir bn zaid kutoka kwa abu cubaida kutoka uh, kutoka jabir bn zaid kutoka kwa, kwa, kwa Ibn abasi radi taala nhuma kutoka mtume sallam akasema kwamba naha rasulullahi aa salam an lsalati bil anuk wlshabah mtume sallam amekataza kusali na vitu viwili hivyo al anuk na shaba na lanuk wameifasiri kwa maana yake ni risasi so risasi ya kupiga ile yakupiga ya, yakutia katika bunduki risasi ile kama yakuyawisha ile yani. risasi na wengine wanasema risasi nyeusi na hii shaba ni wamefasiri kwamba ni shaba lakini ukiangalia maelezo mengine huenda ikawa ni shaba na huenda ikawa ni ile kairoti, kairoti. Na... Mingine, kwa sababu katika maelezo mengine nasema kwamba iko karibu na dhahabu katika nini wake hakuna mshkila wote juu hadithi hii imethibiti e, ime kwa njia ambayo kwamba tunaikubali sisi moja kwa moja lakini wanatofautiana kuhusu hukumu yake mtume kusema ni haramu au kasemahiv hivi wanaonabmaanayake ni haramu au ni mauruhukusadiana iuli na vitu vingine vitu vimeingia hapo kiasi, kwa njia ya kiasi kwamba hao wanavyoni na kawaida kwamba mtume saaa salam au qurani inapotoa wa hukmu wanatafuta sababu ya ile hukmu ile sababu ikipatikana basi sababu hile hile tena taonekana sehemu nyingine kitu hicho, kiyas, kiyas hicho yani hukmu hivyo hapa wametafuta hukmu hapa haikutajwa ni sababu vitu watu vituhivolina lakini wakatafuta hukmu kwa njia istinbat na wakaona kwamba sababu ni kwamba haya ni madini sababu ni haya ni madini kwa hivyo ikawa hiyo hiyo. kila madini wanapa hukmu hiyo kila madini hukumu hukmu hiyo isipokuwa yale ambayo kwamba yamekuwa na kwamba yamevuliwa katika jumla ya hukmu hiyo yametolewa nayo ni dhahabu na fedha sababu mwanamke karuhusiwa kuvaa dhahabu na fedha na mwanamme karuhusiwa kuvaa hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba hadithi imethibiti lakini hukmu ina khilafu je hukmu hii ni kwamba ni haramu kufanya hivyo au ni makuruhu tu ukijiepusha kitu ni bora katika hali kama hii lakini kwa yule ambaye yu kwamba akichukua kauli nyingine pia insha allah wa tabarak wataala sala yake Allah makbula lakini ukiwa naiweza kujiepusha ni vyema kasabaujaoama shuna hilafu yanavoni katika kulifahamu والله تبارك وتعالى اعلم واحكم